Asante Steven kutoka hapo Mikocheni jijini. Asante sana Richard Steven kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivi sasa niko katika eneo hili la Karimjee katika ofisi za mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Mstahiki meya amepewa siku 14 akabidhi ofisi, lakini cha kustaajabisha na kushangaza hivi sasa siku ya leo tumemshuhudia akiingia ofisini na akiendelea na shughuli zake kama ilivyokuwa kawaida. Sarakasi hizi wanasema. Mstahiki meya Isaya Mwita, mheshimiwa, utuambie inakuaje tulipo siku 14 ukabidhi ofisi leo huko ofisini, hii inakuaje mheshimiwa? Kwanza sikupata barua kwa muda. Nimefika hapa naambiwa kwamba kwanza nimekuta pale tayari password imeshabadilishwa, kwa maana kwamba mimi tena nikitaka kuingia hapa niingia na utaratibu mwingine. Lakini pia sio hivyo tu, naambiwa kwamba ningepaswa kulirudisha leo ofisi, na mnajua utaratibu wa kurudisha ofisi ni siku 14 kwa mtumishi yote ambaye vyovyote vile. Kwa hiyo naambiwa leo nilikuwa natakiwa nirudishe ofisi. Nimeshangaa sana. Kwanza narudishaje ofisi wakati mimi bado meya wa jiji la Dar es Salaam? Kwamba 2 ya 3 hii 2 ya 3 watu hauielewi. Hii 2 ya 3 ndio ina prevail kwa rais. Rais wakitaka kumuondoa madarakani, wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano watakwenda kupiga kura, lakini 2 ya 3 ndio inaweza kumuondoa mheshimiwa rais madarakani. Hiyo 2 ya 3 ndio inaweza kumuondoa waziri mkuu madarakani. Hiyo 2 ya 3 ndio inaweza kumuondoa spika wa Jamhuri ya Muungano madarakani. Hiyo 2 ya 3 ndio inamuondoa Mwita, meya wa jiji la Dar es Salaam. Kama 2 ya 3 haijafika, Mwita hang'oki. Watafute utaratibu mwingine wa kumng'oa meya wa jiji la Dar es Salaam. Ni hayo. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba hao ambao wanafanya njama hizi za kuondoa ofisini, mustakabali wao ni upi na mustakabali wako ni upi kwa siku zijazo? Kwa sababu tunaamini hivi sasa shauri liko mahakamani, tutakwenda muda si mrefu. Wewe endelea kutazama jambo hili, nifuatilie, hilo jambo la msingi. Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na tuhuma hizi ambazo zinakukabili kuhusiana? Kuna tuhuma hapa? Mimi dereva kigonga mimi nituhumiwe? Dereva amegonga tu jamani, wewe unaendeshwa. Amegonga bahati mbaya, na bahati nzuri siku yetu kwa tumembeba mchezaji wa Simba anajiita nani yule bwana mdogo, nani huyu, nani anaitwa nani huyu, alipata ajali pale, nani huyu, Mkude. Tuko tumembeba mchezaji yule wa Simba Mkude, na watu wengine walikuwa wamefariki pale. Mimi naachaje kumbeba mchezaji wa Simba kumleta ni mwaishe Muhimbili? Angefie barabarani, mimi singeonekana mtu wa ajabu. Sasa hilo ndio likosa. La pili, wananiambia kwamba sijatumia pesa. Si bora ningekuwa nimetumia ndio basi wangesema huyu jamaa ametumia pesa. Sijatumia. La tatu, wanasema mimi nimewapendelea Chadema na CUF. Uongo. CCM wana kamati 2 hapa. CCM wana kamati 2, Chadema 2, CUF 1. Sasa mimi nakosa gani hapa jamani? Mheshimiwa Isaya Mwita, lakini tuhuma hizi zinarudisha jitihada za maendeleo katika jiji la Dar es Salaam. Sasa wanaambia nini wananchi, kwa sababu wanapogombana watu au viongozi maendeleo yanasimama pia? Kwani mimi niliwahi kugombana? Mara ngapi mmeona nafanya kazi na mheshimiwa rais? Mara zote rais akiwa na shughuli yake lazima mimi niende. Mkuu wa mkoa akiwa na shughuli yake lazima mimi niende. Mara ngapi umesikia mheshimiwa rais akinipongeza kwamba mimi ni mchapakazi? Mara ngapi? Mara ngapi umemsikia ndugu yangu Makonda akisema kwa kweli huyu ni mtu wa ajabu, mtu mwema, mtu wa watu? Mara ngapi? Watu wote wananipenda. Angalia, ingieni kwenye Instagram, ingieni kwenye mitandao. Google, meya pongezwa na waziri mkuu. Meya, sasa mimi tena hapa ndugu zangu, naomba ndugu zangu mnielewa Tanzania, hasa wana Dar es Salaam. Mimi niseme tu wana Dar es Salaam muendelee kuniombea. Na niwashukuru viongozi wa dini kwa sababu walifanya ibada, waliniombea. Ndio maana jambo lile la tarehe 9 likashindikana. Kama sio viongozi wa dini na wana Dar es Salaam kwa ujumla, sijui ingekuwaje. Na washukuru kila mmoja kwa imani yake. Asante sana. Asante sana. Richard Steven, hao ndio wamejiri katika ofisi za mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Isaya Mwita. Ndivyo hayo umeyasikia leo azungumza. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia. Hivi sasa tunaelekea mahakamani tujue mustakabali wa sakata hili mahakama ya Kisutu pale jijini Dar es Salaam.